Okay, tunapokuwa tunafanya upande wa live streaming, mostly tunakuwa tunatumia kamera hizi hapa kubwa ambazo ni za Sony. Sasa kuna sababu tofauti tofauti tunakuwa kwa nini tunatumia kamera hizi hapa. So, katika video hii mahususi kabisa au katika kozi yetu hii ya kujifunza kufanya live streaming, naweza kukufundisha na kukuelezea step kwa step kuanzia tunapoanza kufanya setup yetu mpaka namna gani tunapokuwa tunakuja kuset kamera. Sasa ikiwa ni mara yako kwanza unatazama video hii na haujui au haufahamu kwenye ulimwengu wa kamera, so ungana mimi mwalimu wako Derek mwanzo mpaka mwisho. Make sure una subscribe channel hii na kutufuatilia zaidi. Utaniwia razi kidogo kwa changamoto ya sauti iliweza kujitokea. Sasa tuende kwenye upande wa setting au setup zetu. So cha kwanza ninachokifanya hapa, kama unavyoona vifaa ninavyovitumia ni zile heavy stand. Hii inakuwa inanisaidia mimi kwenye upande wa usalama, ambapo ni kwamba ninapokuwa nina set kamera yangu ninakuwa nina uhakika. Ukizingatia ni kwamba kingine ni kwamba hiyo kamera ni kubwa na ninatumia jimbo au controller ambayo kidogo nayo ni kubwa, ambayo ni robotic. So uzuri mwingine ni kwamba kupitia controller yangu inanipa option ya easy roller ambazo unaweza nikawa nazunguka maybe ndani na kufanya movement simple. So sometimes unaweza ukafanya vitu cinematic kupitia vifaa ulivyonavyo. Ni kweli hauhitaji kuwa na vifaa vikubwa au vyenye gharama kama nilivyonavyo mimi kuweza kufanya live streaming, lakini unapokuwa na vifaa kama hivi vinakuwa vinakugarantia wewe kutoa kidogo kitu kwenye chenye quality. So kama budget yako inakuruhusu, kama stand hii unaweza ukaipata hata kwa $150,000 hapo Arusha Camera Store, na pia wana kampuni zao hapo wako mikoa zaidi ya 5. So ikiwa utakuwa interested nao, kuna namba ya simu inapita hapo, unaweza kuwachekia, utawachekia hata Instagram, so kuweza kupata vifaa mbalimbali. Mimi vifaa vyangu vingi nakuwa navichukua kupitia duka lao na wanafanya delivery simple kabisa. So ukiangalia ni jimbo au ni controller niliyokwisha kukuambia before, hii inakuwa inanirahisishia mimi kuweza kucontrol au kuweza kufanya movement hapa juu hapo ninapokuwa ninaiposition. Ni kwamba inakuwa inanisaidia mimi kuweza kufanya hata degree 360 bila changamoto yoyote. Ni kwamba ninakuwa ninasimama hata mita bali kutoka kwenye hii stand ilipo, then nakuwa na remote yake ambapo nitakuwa na control. Ukizingatia pia kamera yangu ina support wifi, so kupitia kwenye kamera kuna application nakuwa ni download, nakuwa ninafanyia setting, inakuwa na access video, alafu kupitia hapa nakuwa na remote. Kwa hiyo ninakuwa ninasimama mbali na ninakuwa na access vitu vyote. So ukiangalia kwenye mazingira kama haya kanisani, inakuwa kidogo ni changamoto kuweza kufanya movement, kusimama kidogo unakuwa unaleta bugdhi. So kwenye upande wa live streaming kidogo tunakuwa tunatumia teknolojia, na kama ukizingatia teknolojia inakuwa inabadilika kila time. Sasa hapa ninachokifanya ni kitu kinaitwa leveling kulingana na eneo nilipo. Nilikwambia kidogo ninakaa katika sehemu yenye mwinuko kwenye hii kanisa, so kidogo hapa ninakuwa nazingatia kufanya katika utaratibu. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tunatarajia kujifunza kupitia grupu letu, kuanzia kuseti transmitter, kuanzia kutumia OBS and so forth. So vitu ni vingi, hatuishi hapa tu. Ukiangalia hapo mbele kuna screen pia tunafanya projection. Actually mambo ni mengi. Kwenye grupu langu hapo utaweza kucomment neno niunge, then ni kukutumia link au namba katika uweze kujiunga katika grupu letu. So kingine cha kukizingatia hapa ni kuweza kusubscribe. Ukiangalia hapa sasa nimekusha kufanya kuunganisha au kuiset stand yangu, imeweza kukamilika. Hiyo ndo jimbo au controller yangu robotic ambayo iko hapo juu. So ninachoenda kukifanya hapa ni kwenda kuconnect na simu. Ukiangalia hapa kuna somo pia la kutumia transmitter, na ni kwa nini tunatumia hizi transmitter, kidogo inakuaje, power yake inakuwa vipi. Okay, so mambo ni mengi, tutaendelea kujifunza taratibu. Kwa siku leo tunafanya tu setting uweze kupatia hii hapa. Sasa changamoto inakuja, pengine ni kwa mara yako ya kwanza unatamani kuendelea kujifunza kamera lakini uko mbali. Tutaongelea zaidi. So hapa naingia kwenye simu yangu na connect na wifi. So nakuja kuingia kwenye application inaitwa Image Edge. Hii unaweza ukaipata kupitia Play Store. Baada ya hapa ninakuja nina connect. Actually ninakuwa nimeshawasha wifi kutokea kwenye kamera. Kama ukiangalia hiyo hapo ni video nakuwa naweza kuiaccess kupitia simu. So mara baada ya hapa kingine kinachofuata, ukiangalia ndio remote ambacho niko nacho chenye antena. So napofanya movement inakuwa inaniwezesha mimi sasa kukaa hata mbali na kufanya chochote ninachokitaka. Sasa kupitia transmitter hapo inakuwa ina transmit au inatoa signal ambayo ni video, inaenda inaipeleka kwenye
capture video, inaenda kwenye transmitter nyingine ambayo ndio inapokea, then inaingiza kwenye video capture. Baada ya kuingiza video kwenye video capture, inakuja inatoa, inaingiza sasa kwenye software ya OBS. Kwenye software ya OBS pale ambayo ndo naitumia mostly, kingine kinachofuata hapo sasa ndo kuifanyia live streaming. Either ni apply, ninataka kwenda kufanya live streaming kwenye Facebook, au niingie kwenye platform kama YouTube ambayo ndo tunakuwa tunaitumia. Ukitaka kuangalia kazi zangu unazozifanya, ingia YouTube, andika Bethel Kijenge, utaweza kusubscribe channel hiyo, then utaweza kutupata. Sasa make sure unajiunga na group letu kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Katika video inayofuata tutajifunza jinsi ya kutumia transmitter. So make sure una tune in na kuendelea kutufuatilia zaidi. Subscribe channel hii na asante kwa kunitazama. Thank you.